gather together as a community in the from the Kikuyu, and you are vilified, called the name Mungiki. If you are calling an 8-year-old Mungiki, a lady 8 years old, Mungiki, it is just a term that is now being. Leo asubuhi nilikuwa na civil societies NGOs na nikawa na ward planning committee, nikaona faith-based organization. Senate imepatiwa hela ya kufanya oversight role ambaye tumeulizwa kwa muda mrefu, na tunashukuru President William Ruto kupatia budget ya oversight Senate, or rather senators. Hii ndo Senate ya tatu. Tumefuatilia hii fedha kwa muda mrefu, lakini kwa bahati mzuri tumepata fedha ambazo zinaweza kutukubalia tuangalie mambo ya oversight katika counties kama senators. Oversight ni mara mbili. Ya kwanza ni county assembly ambaye inafanya ile primary oversight role. Wao ndio wako hapa mashinani kuhakikisha ya kwamba budget imepita, imetumika namna gani, na ndio wako na powers ya kusummon chief officers, CECs, lakini hawana powers ya kusummon governor. Kwa mfano Isiolo tuko na shida kubwa sana kwa sababu ya constituency mbili na population. Tumeweza kupatiwa 3 million per financial year, na hiyo pesa ni kidogo sana. Na sisi, kwa mfano mimi na Senator Alamu, tumeenda kotini kupinga hiyo maneno kwa sababu milioni tatu ambaye ni pesa ya mshahara, ni pesa ya operation, ni pesa ya kuzunguka kuangalia mambo ya easy projects, sio pesa ambaye inaweza kutusaidia. NGOs na civil societies wako accountable to the county ambaye ni host county, na wanafanya kazi pamoja na county government ili waweze kucomplement each other. Yangu ni kupitia hii project nione vile iko, na niandike ripoti nipeane katika Senate ili tufuatilie tuone kwa sababu gani hii miradi imekuwa. Haya.